Yo, ni aje wasee manzi. Wala wasee mmekuwa mkinisumbua, yo ni aje. Boots Ross, lea kundani ya nyumba manzi. Kwa Hangout with Eddie, Voke 254, let's do this. Aje, bro. Sinajua, the strap guard is in the house, aka ule mseo, kiacha demi yako karibu na unatoka. Yo, it's Boots Ross, lakini I'm hanging out with my boy, Eddie Voke 254, you know what I'm saying? Follow your boy, show the love, you know what I'm saying? Uu ni boy yangu. Strap guard kama ikubali, team imeikubali. Bana, wambie. So hebu ambia wase project mpya ina come. Yeah, niko na project crazy inakuja inaitwa 6 Vs to 8K, ni tape iko na 20 songs, iko na dope ass production features. So ingoje November na watolea kitu fire. Usisahau kusubscribe kwa page yetu, sawa, kusubscribe kwa boy wangu nini page yake. Let's keep it real, let's keep it Kenyan promotion. You already know how we do this. Thanks, bro. I appreciate my G.